bunch. Mm-hmm. Ukienda zako najiweka boss. Mandazi tembo tembo, mandazi moto moto. Mandazi tamu, mandazi moto moto. Mandazi moto moto. Mandazi tamu sana. Mandazi moto moto. Mandazi moto moto. Mandazi tamu sana. Ah, niache boss. Mandazi ngapi? Boss, mbili zitakutosha, nua nne. Mandazi ni tamu jo, na kuongeza moja. Sawa? Yeah. Tamu, mandazi moto moto. Asante sana boss yangu. Wapi? Mandazi moto moto. Mandazi tamu sana. Mandazi moto moto. Mandazi moto moto. Mandazi tamu sana. Cosmas. Cosmas. Pa Cosmas. Honestly, I cannot stand her anymore. I've literally tried everything. But she keeps on breaking things. Like, you remember that time she broke Mainge's iPad? I know, it was a long time ago, but nothing has changed. She hasn't changed. Just the other day she broke my Italian wine glasses. No, not those ones. Remember the ones I came with from Italy the last time I was there? Yeah, those ones. My new favorite ones. She broke them all. Imagine. Mom, this girl cannot be helped. I mean, the same shitty behavior she came with are the same ones she has till now. Mom. Are you honestly trying to insinuate that it's my fault that I have a crappy household? Ah, clearly the problem here is Shiro, not me. Shiro is a complete disaster and I need a new household. And by the way, you promised to send another house girl. What happened? Really? Sasa mnasikia? Mnahitajika muende kiwango kingine. Watu siku hizi wanataka watu ambao wako na skills tofauti tofauti. Kwa hivyo kutoka leo kila mtu aende aniletee original ID na certificate of good conduct. Lakini sasa mimi na sina hiyo ID niko na hiyo waiting card. Mambo imebadilika. Kila wakati umekuwa ukisema uko na waiting card. Uende utafute ID. Miezi mitatu imeisha na bado unaimba hapa wimbo waiting card. Ah, waiting card. Sasa historia good conduct imetoka wapi jameni? Si wewe ndiye refari wetu? Mambo imebadilika. Mimi nitawezaje jua kama uko na record ya criminal record mahali pengine? Lazima mfuate hizi sheria mpya. Sasa huko kumeanza kubo. Sana. Wewe ukisikia kumeanza kubo, mlango uko wazi. Unaweza ukaenda biro nyingine. Biro ya Njero iko na jina. Eh? Na iko na sifa. Na hii ni biashara. Na biashara ni jina. Sio unaongea aje. Cosmas! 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 Where Cosmas?
She's on her way right now. Great. Does she know where I live? The house number? Oh, fantastic. Oh, wait. How does she look like? Short? Light? Skinny? Okay. Okay. Thank you, Mom. Thank you so much. I love you. Thank you. Thank you. Maishani ni muhimu kukuwa na basic knowledge eh? Ile kama ya first aid. For example, nani naweza nipatia mifano ya ajali ambazo zinafanyika kwa nyumba, kwa mtoto au kwa mtu mzima? Mtoto anaweza nyongwa. Kweli, hiyo inaitwa choking. Ingine? Kuchomeka na moto au maji moto. Kweli. Na mtu akianguka chini juu ya kifafa. Hiyo inaitwa epileptic fit. Kuna ingine? Kuanguka ndani ya choo. Hapana. Hiyo ni ajali. Yenye tutakubali. Tutakubali ingine? Na mtu akigonga kofi na mwenye nyumba. Bye. Bye. Ni nani? Ni nini? Brian. Jojo. Hebu fungua mlango maana nataka kwa baba yenu. Hebu fungua mlango. Hello, stretch name to tell on us. You're so lame. Ai, mojo Jojo, si hivyo. Ni vile sitaki mwaribike. Unajua mama yenu alipoaga. Aliniambia niwachunge msingie kwa mitego ya shetani. Unajua nilipokuwa msichana mdogo, sikuwa najua mambo mengi. Nilikuwa natii wazazi wangu sana. Tena nilisoma kwa bidii. Vile tu, hatukuwa na pesa ya kunipeleka shule ya upili. Nikupeleke hosi. Watoto wa siku hizi wanafaa kiboko. Sasa ajali lingine ya mwisho. Mbwaluzo ngozi ambapo mtu anaanguka, anapoanguka ama kuvunjika mguu au mkono. Hizo zote ni ajali. Sasa tutaangalia choki. Hapo ambapo mtoto ananyongwa na chakula au mate na hapumui, unamchukua, niko na dami yangu hapa nitaonyesha, unamchukua unaweka kwa mkono mnaona, alafu unafinya katikati kifua chake chini ya matiti za mtoto eh. Unafinya ukitumia vidole viwili, unafinya mara 30. Sawa sawa? Melewa hiyo? Mm-hmm. Unafinya mara 30. Unafinya. Melewa hapo? Yeah. Unamfinya na vidole viwili. Alafu unachukua kichwa chake unainua ukitumia chini. Kidevu. Shikeni kidevu chenu. Haya, unainua kidevu kutumia kichwa na unapuliza kwa mdomo mara 2. Sawa sawa? Melewa hapo? Mm-hmm. Mara ngapi? 2. Sawa sawa? Mm-hmm.
Ukishapuliza unasikiliza kama anapumua. Haya. Umeelewa hadi hapo? Umeelewa? Una swali kweli? Ndio bwana. Na itakuwaje kama mtu mzima amenyongwa ama mtoto wa miaka 10 kwenda mbele? Kweli. Volunteers wawili waje tafadhali. Ah. Sasa wewe unanyongwa na wewe utakuwa first aid. Utamshughulikiaje huyu? Haya basi. Asanti. Kuna mtu anaweza niambie hapo ambapo amekosea? Mtu. Amekosea ndiyo. Nani atatuambia hapo ambapo amekosea? Haya. Hapo ambapo mtu mzima ananyongwa. Haya, tafadhali kuja. Unasimama nyuma yake, sawa? Unasimama nyuma yake, unaweka mikono yako kwa tumbo chake, sawa? Alafu una hoist, unamfinya tumbo, sawa? Unamfinya tumbo hivyo, sawa? Alafu unamfinya, sawa? Unamfinya, sawa? Pole sana. Cheke sana. Tusicheke sana. Sawa. Antibus. So usiende kuzurura. Alafu akifika umeningoje. Alafu mpatie chai. Sawa mama Kerry. Ni mara ngapi ndakwambia uniite Vanessa? Pole Vanessa. Okay. Nimeenda. Good day. And try not break anything before I get back. So, my pressure. Mimi nikifutwa hii kazi sasa nitaenda wapi haki? Cosmas. Haki Cosmas. Cosmas uko mteja ile time tu nakuhitaji. Ni sawa tu. Si prosa. 0726137610. Si prosa chukua simu. Yani simu iko kwa kifua na husiki. Sipi. Nani? Amos. Sasa tena huyu msichana unaniambia nini? Wahitaji ndio mimi mnanidisi, si ndio? Aki siwezi itikia kazi yangu ichukuliwe na huyo msichana. Aki si prosa. Na anabalika. Sipi. Wewe. Unakonga hivyo kwani wewe ni polisi? Sipi. Sipi. Ni nini wewe? Ni nini? Naendelea? Huni nini na mfungunebisha mlangu sii yote. Hata kama ni kunyongo, singekuwa ni menyongo. Singekuwa ni menyongo. Nini na wasa sipi. Wacha maswacha. Ni kukuze sidi. Funga mlangu, please. Mzuri sana.
karibu sana. Habari yako? Yuko ndio kwa mama yake? Hapa ndio kwake. Karibu. Karibu sana. Wewe ndio umekuja kufanya kazi yangu? Kaa chini, kaa chini. Santi. Haya, wacha nikuletee kachai. Haya. Umeona Cosmas? Cosmas? Ule watchman wenu. Cosmas. Ningemwona ningemaanisha kwambia. Na siingii kunywa hata kachai hapa. Hapana, lakini asante. Wacha niendelee kumtafuta. Niendelee kumtafuta. Cosmas. Huyo ni mtoto wako, sio? Ki thanks sana mimi nikulia nilikuwa babaya sana akisipi. Huyo si mtu wangu bade. Ziwe, fanya hivi. Acha nipitie mlango wa nyuma narudi chop. Sawa, sipi. Aki thanks sana. Thanks. Hey. It is okay. Ukweli nakuja tu kujulikana. Mumefurahia kusoma? Yeah. Mungetaka arudi tena? Yeah. Okay, bwana instructor umesikia hiyo maneno, si ndio? Asante sana kwa kuja. Na sasa tuko na certificate ambazo tunataka kuwapatia. Kwa hivyo nitasoma majina. Nikisoma majina bwana instructor anakupatia certificate. Ni sawa? Yeah. Amos? Yeah. Kanini? Umefanya vizuri kukuja. Huyo mama amenifika hapa. Kwani amekufanya nini? Gaye! Huyo mama hatoshikagi. Hata mtoto wake anashidaga akilia. Hata sasa hivi nyakumenyamaza ni kulala tu amelala kidogo. Aki mimi kazi nafanyaga. Akili zile siku na mimi nimelala ije. Ningekuwa ningekaa tu kidogo kama wanaogesha mshahara, lakini Vile niliambiwa huku ni kupoa. Ni kupoa kama unapenda kuamka for that na kulala 2 AM. Alafu unafua nguo zao zote. Hata kama ni sawa. Ati? Mada wia. Na off anakupea tu Sunday from 12 noon to 6 p.m. Afu Christmas ni siku moja pekee. Ukichelewa unalala nje. Ati? Lakini usijali utakuwa unasikia baridi. Baba Kiarie atakuwa kikupoa baridi kidogo. Aki. Venye natosha na siku penda kwangu. Ni kazi nafanyaga. Unaona hizi vitu zote? Ni mimi nimejenga. Utajenga? Kai, hata sijakupea kachai. Wacha nikupe na ukule kabisa. Juu utakula tu kesho wakilala. Hata mimi sahi. Unaona nimekula kabisa, nimekula. Wacha nikuletee kachai, sawa? Wacha nikuletee kachai. Jamona. Nimeshida hapa. Sijaenda mahali. Haya, drive safely.
sababu tumemaliza kusoma, eh? Yeah. Kwa hivyo mtanipatia hizo certificate, yeah. Nienda nikaweke signature, yeah. Na stamp, eh? Oh. Eh. Eh. Okay, sasa hiyo course, eh? Na hizo certificate hazikuwa za bure. Kwa hivyo mtu akitaka certificate yake anilete 2000. Ate? Na bado kusema unatulipisha? Wewe turudishie certificate zetu. Turudishie. Mnajua penye mtanipata, hakuna rangi ya bure. Turudishie wewe. Ni pesa natafuta. Ngiri nini? Ngoja, ngoja amechukua. Hapana. Ha! Baby, tulia usu. Ini wa shughuli ndio mobi. Shughuli gani hizo unaleta pesa ya mtoto? Ah, tulia na wewe. Tulia. Usiniambie ni tulie. Nimetulia 8 months. Baby, sikiza ni yani baby, simu yangu ndilingia kwa chofu. Sitaki hizo ujinga. Shika mtoto wako kama umle kama una pesa. Antibas.